Arduino ni platform ama jukwaa linalojumuisha open source hardware pamoja na software. Arduino hardware inajumuisha board maalum ya kielektroniki inayomwezesha mtumiaji ama programa control vifaa mbalimbali vya umeme. Wakati Arduino software humwezesha mtumiaji kuandika program ama codes na kuziupload kwenda kwenye Arduino board. Arduino ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 2005 huko nchini Italy. Lengo la waanzilishaji likiwa kutengeneza kifaa kirahisi kutumika na chenye gharama ya chini kitakachowezesha wanafunzi na wagunduzi kujifunza na kutengeneza projects mbalimbali kwa urahisi zaidi. Tokea 2005 mpaka sasa, Arduino imekuwa ikitengeneza boards tofauti tofauti, zikitofautiana katika size na uwezo. Boards hizo ni kama vile Arduino Uno, Arduino Nano, Arduino Leonardo, Arduino Mega, Arduino Explorer na nyinginezo. Katika kozi hii tutajikita zaidi katika Arduino Uno, kwani ndo board maarufu zaidi na inatumika na wengi ukilinganisha na boards zingine katika familia ya Arduino. Board ya Arduino Uno imeundwa na sehemu kuu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni USB B socket. Port hii hutumika kuunganisha Arduino na kompyuta ili kuupload kodi zilizoandikwa kutumia kompyuta kwenda kwenye board ya Arduino. Sehemu ya pili ni DC barrel jack. Hii ni sehemu maalum ya kuipa Arduino umeme kwa kutumia battery ama charger yoyote kutoka kati ya volti 5 hadi volti 12. Sehemu ya tatu ni voltage regulator. Kwa kawaida Arduino hutumia volti 5. Ingawa mtumiaji ana uwezo wa kuipa Arduino umeme hadi volti 12, voltage regulator husaidia kupunguza umeme huo kurudi chini mpaka volti 5 ili kuwezesha Arduino kufanya kazi. Sehemu ya nne ni digital pins. Pins hizi ambazo zimo 14 katika bodi ya Arduino Uno tumika katika kupokea na kutoa signal za kidigitali kama vile kuwasha taa, kuzima taa, kuwasha feni na kuzima feni. Sehemu ya tano muhimu ni analog pins. Pins hizi katika Arduino Uno zimo 6 kuanzia pin nambari A0 mpaka A5. A ikimaanisha kuwa pin hizo ni za analog. Pins hizi hutumika kupokea signal za analog mara nyingi kutoka katika sensors mbalimbali kama vile sensors za joto, mwanga, sauti na kadhalika. Sehemu nyingine ya muhimu sana katika Arduino Uno ni ATmega328. Huu ndio moyo wa Arduino. Ni chip ndogo inayohifadhi data zote na code zote zinazowekwa katika Arduino. Bila hii chip, Arduino haiwezi kufanya kazi kabisa. Sehemu nyingine ya muhimu ni crystal oscillator. Ili Arduino ifanye kazi vizuri, inahitaji kuhesabu muda. Crystal oscillator ndio hutumika kuhesabu muda kufanya Arduino iweze kufanya kazi kwa usahihi zaidi. Sehemu nyingine muhimu ni reset button. Button hii hutumika kurestart Arduino ama kuifanya i-run program yake upya kila mara button hii inapobonyezwa.